Kutoka Migori tuangazie sasa kaunti ya Homabay ambapo gavana wa Homabay Cyprian Awiti anasubiri kujua hatima ya kesi yake itakayoamua iwapo atabanduliwa katika wadhfa huo na uchaguzi kufanyika tena au la. Hii ni baada ya kusikizwa kwa rufaa yake katika mahakama ya juu dhidi ya uamuzi wa mahakama ya rufaa iliyobatilisha uchaguzi wake. Aidha, gavana Awiti anayekabiliana na aliyekuwa mgombea katika kaunti hiyo Oyugi Magwanga mahakamani alishindwa katika mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Agizo la mahakama hizo likiwa kurejelewa kwa uchaguzi wa ugavana katika kaunti hiyo. Hata hivyo alifika mbele ya mahakama ya upeo hii leo akiashiria kutoridhika kwake na uamuzi wa hapo awali. Mahakama ya upeo haikutangaza siku ya kutoa uamuzi wa kesi hiyo. We'll also check whether or not there are any gymnastics in the submissions and everything. We'll give our judgment on notice. Thank you. Most of them.